you have the right. Ujaribu kwingine. Yeah. Nini? This is really right sad. Elsewhere. Very young, very young man. You want to destroy your life this early, man. How do you want to be to Marisas? Yeah. You can easily, and this is a place that people live with their families. Anasema ametuma mama anasemaje? Huyo kijana mwenye alimleta kwangu walikuwa wanataka sijui wasaidie kuinvest sijui na biz nini walikuja jana nikwambia saa hii si timing fit it sawa huyu deno huyu chali ndio alikuja naye huyu hata sijui jina yako unaitwa nani atasema tu kila kitu paka nyana. Yani unaingia kwa nyumba ya mtu bedroom zote uko serious unaiba kila kitu. Alikuwa ameshaiba. Ameiba exhibit ziko tu hapo jota sijaingia sasa sijaingia nje. Jackpot. Mbona hiyo jackpot? La Caria. Mhm. Aramex life tracing. Baka wanatumia Aramex ku trace. Unajua hii ya nani jana? Kumaanisha hii Nyayo imejaa wakora ma'am. We always being monitored. Unaona sasa wenye watu. Alafu naona hapa imeandikwa late night. Angalia. Mhm. Hii ni mtu wa kukuja mausiku. Red mama, angalia.